Karibuni sana ndugu na dada wapendwa katika Yesu. Mahali popote ulipo, karibu katika sehemu hii ya leo ya kusikiliza na kutazama neno la Mungu. Tumshukuru Mungu. Tunakushukuru Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu kwa kuwa umwaminifu, umwema, tena mkamilifu katika maisha yetu. Asante Baba kwa ajili ya siku hii ya leo tunapokwenda kulisikiliza neno lako. Kaa pamoja nasi kwa utukufu wa jina lako. Amen. Karibu sana na nipende kushukuru zaidi wewe ambao umeendelea kusikiliza na kuangalia video zangu, umeendelea kusubscribe, umeendelea kulike na umeendelea kushare. Mungu akubariki sana. Hakikisha channel yangu inawafikia watu wengine, itaje kwa wengine ili na wao wakapate kubarikiwa jinsi unavyobarikiwa na wewe. Karibu. Siku ya leo nataka kuzungumza juu ya urejesho, na nazungumza katika urejesho kulingana na jinsi Isaya alivyokuwa ameongea. Tunapozungumzia masuala ya urejesho, mara nyingi unakuta kwamba kurejesha ni kwamba kuna kitu ambacho kilikuwa kimepotea ama kilikuwa kimeondoka, lakini sasa kimerudi ama kinarejeshwa na yule anayehusika katika kukirejesha. Kwa hivyo tunapozungumzia urejesho, jinsi ambavyo tulikuwa tutazungumzia sehemu ya historia ambayo ni ya wana wa Israeli, lakini pia tutazungumzia urejesho wetu sisi wa Kristo wa siku hizi za baada ya kuja kwake Kristo. Tunasoma Isaya 14 mstari wa kwanza. Isaya 14 mstari wa kwanza, na neno la Mungu linasema, maana Bwana atamhurumia Yakobo, atamchagua Israeli tena, naye atawaweka katika nchi yao wenyewe, na mgeni atajiunga nao, nao wataambatana na nyumba ya Yakobo. Amen. Wapendwa watu wa Mungu, unakumbuka kwamba tunapoangalia mazingira ya somo hili ni kwamba wana wa Israeli baada ya kwamba wameshamkosea Mungu, taifa ambalo Mungu alilipenda kupita upeo, ambayo alikuwa anataka atumie taifa hili ili mataifa wengine wanapoona mambo makubwa anayoyafanya Mungu kupitia taifa hili, na wao watamani kumjua Mungu ama watake kumjua Mungu. Lakini wana wa Israeli wakati mwingine walikuwa wanaacha njia za Mungu na kufuata mapenzi yao. Hili lilifanya Mungu kwa kweli aweze kuwaadhibu kwa njia tofauti tofauti ambazo alizifanya. Wakati mwingine aliwaachilia mapigo kupitia magonjwa, wakati mwingine aliachilia ukame ukaja ukaua watu wengi, wakati mwingine aliwapelekwa utumwani. Na mazingira ya somo ambayo tunasoma ni kwamba Mungu alikuwa ameruhusu watu wake kwenda utumwani katika taifa la Babeli, na baada ya kwamba wanaenda katika hilo taifa kama watumwa, Mungu ndiye amefanya mpango huu. Kwa hivyo watu hata kuja kuweza kuchukua taifa la Mungu ambalo lilikuwa na nguvu kupitia kwa jinsi Mungu alivyokuwa alitumia ama alikuwa anafanya katikati yao. Unaona kabisa kwamba ni kitu ambacho Mungu mwenyewe ndio ameruhusu watu hawa waweze kuwachukua. So hawapatii adhabu hii kwa sababu hawapendi tena, lakini anawapatia adhabu hii ili waweze kujirekebisha, ili waweze kukumbuka mahali wametoka ama mahali Mungu ametoa, na ili Mungu aweze kuendelea kuwa Mungu wao. Na hii sio mbali na jinsi hata sisi wa Kristo sasa hivi tulipo. Mungu utuleta katika njia zake tunapomkubali Kristo, na tunaahidi kabisa kwamba tutakuwa Wakristo waaminifu, tutakuwa watendakazi katika shamba la Bwana waaminifu. Lakini katika safari wakati mwingine tunaacha njia na tunamwacha Mungu. So tunapomwacha Mungu siku hizi, Mungu anatuachilia tuende katika tamaa zetu, anatuachilia tuende katika mambo tunayoyataka yaende, alafu anaachilia mapigo tukiwa huko, na hayo mara nyingi anatukumbusha ili turudi kwa Mungu wetu aliye hai. Kwa hivyo Mungu baada ya kwamba amewachilia watu wake wameenda katika utumwa, aliahidi pia kwamba atawarejesha. Kumbuka kwamba unaposoma vitabu vya manabii
huwa ujumbe wao umeshikana katika sehemu ama unazungumzia mambo matatu. Mara nyingi katika manabii Mungu huzungumzia maonyo, Mungu huzungumzia hukumu ambazo atazileta watu wasiposikia maonyo, lakini pia katika manabii Mungu huachilia ujumbe wa matumaini, ili watu hata wanapokuwa katika hali hizo, walipokuwa wameenda utumwani Israeli wakati huu Babeli, Mungu pia aliachilia ujumbe wa matumaini kuwaonyesha kwamba yeye hajawakataa wala hajawatupa, lakini wanatumikia yale matokeo ya uasi wao. Kwa hivyo hata wakiwa huko katika utumwa wao, alikuwa bado anaendelea kuwahudumia. Ndivyo na sisi tulivyo. Wewe kuondoka katika uso wa Mungu haimaanishi kwamba Mungu amekuachilia, lakini huko huko ulipo Mungu kutembea na wewe, uwepo wake huenda na wewe, ili mradi usipotee kabisa, kwa sababu Mungu akiondoa nguvu zake na uwepo wake kwetu, kwa kweli jinsi ambavyo tunafikiria kwamba Mungu ametuacha, hakuna mwanadamu ataweza kunusurika katika uovu. Sote tungepotelea huko na tukasahaulika, lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu ya upendo wake mkuu. Pamoja na kwamba tunamwacha tunaenda, lakini ana mpango mzuri wa kuturejesha jinsi alivyokuwa na mpango mzuri na taifa hili la Israeli. So tunaona haya kwamba atayafanya kwa njia gani. Jambo la kwanza anasema atamhurumia tena. Wapendwa watu wa Mungu, ni huruma za Mungu kwamba hatuangamii. Mungu kama angeondoa huruma zake katika wanadamu, hata tusingekuwepo leo, hata Yesu asingekuja akafa kwa ajili yetu, lakini kwa sababu ya huruma zake ndiposa Mungu huwa anaturegesha tena. Kwa hivyo amesema nitamhurumia Yakobo tena, na baada ya kwamba atamhurumia, ina maana kwamba Mungu anapowaacha wanaenda katika utumwa, na huruma zake zinaenda pamoja na wao, ili kwamba wakitambua na wakigeuka wakirudi, yuko tayari kuwapokea. Tunaona Mungu ambaye ana upendo mwingi kwa watu wake kiasi hicho, na mara nyingi Mungu anapoachilia ama anapoahidi kwamba atatenda jambo, Mungu huwa haachi kutenda yale aliyoahidi katika ama kwa ajili ya wanadamu. Chochote alichokiahidi Mungu kwamba atakitenda, hakika atakuja kukitenda. Sisi ndio watu tunaacha njia. Wakati mwingine tunaona kwamba anachelewa, kwa hivyo tunaenda katika njia zetu, lakini chochote alichokiahidi Mungu katika neno lake kwamba atakitenda, hakika atakitenda. Aliahidi taifa hili kwamba watakuwa watu wake ama ni watu wake, na hakika alikaa na wao kama watu wake. So ukiangalia sehemu ya historia, hakika jambo hili lishatimia na taifa la Israeli lisharudi katika taifa lao. Tunaliangaliaje katika enzi hizi tulizo nazo? Sisi watu wa Mungu, Mungu kwa kweli anatupenda, ndio maana hata akamtoa Yesu Kristo aje afe kwa ajili yetu. Lakini saa zingine na sisi kama Wanaisraeli tunaacha njia na tunaenenda katika njia zetu. Kwa hivyo tunapoacha njia, huruma za Mungu haziachi kuwa pamoja na sisi. Kumbuka mwana mpotevu alipoondoka katika nyumba ya baba yake na kwenda nchi za mbali na kutapanya mali za baba yake, upendo wa baba yake haukuisha kwa sababu mtoto aliondoka, alienda, lakini upendo wake ulikuwa pale pale. Na ndio maana alipopiga moyo konde na kuamua kurudi, alikuta baba yake alimuona kutokea mbali, kumaanisha baba yake lazima alikuwa anamtazamia kwamba mtoto wangu iko siku atarudi. Na hata wewe siku hii ya leo, naomba usife moyo. Kama ulikuwa unamjua Mungu na kwa njia moja au nyingine ukamwacha Mungu, ebu rudi, kwa sababu mikono ya baba yako ambaye ni Mungu iko wazi kuweza kukupokea. Ingia katika toba ya kweli na urudi uweze kutembea jinsi anavyotaka. Mungu anakuhurumia, ama Mungu anatuhurumia kila sana, kila wakati, na ni kwa sababu ya huruma hizi ndio maana hata tuacha tuangamie kabisa. Anaweza akatuadhibu, ndio. Anaweza akaonekana kwamba hafanyi kazi nasi, ndio, lakini huruma za Mungu hazitakaziondokane pamoja na maisha yetu. Ziko nasi
kila sana, kila wakati. Ni sisi tutambue kwamba huruma hizo zipo, tuzikubali na ziendelee kufanya kazi katika maisha yetu. Mungu kukuachilia kupitia katika changamoto haimaanishi kwamba hayuko. Amekuachilia upite katika changamoto kwa sababu kukuachia katika changamoto ni mojawapo ya njia ambazo zinafanya mtu akumbuke mahali alipotoka. Ni njia mojawapo ya njia zinazokufanya kwamba ukumbuke kwamba wakati nilipokuwa vizuri nilikuwa nafanya nini, na sasa nimefika katika hali hii nimeacha nini. Kwa hivyo unakumbuka ulikotoka, unarekebisha, alafu unarudi kwa njia inayostahili. Ndio maana Mungu pia anapokuacha unapita katika changamoto, anataka urudi, anataka umtambue, lakini huruma zake ziko pale pale. Na ndio maana utapata watu wa kukutia moyo, utapata watu wa kukuonyesha njia, utapata watu wa kukuambia kwamba hapa umepotoka, ebu rudi. Na kweli unaporudi unakuta kwamba Mungu alikuwa ama bado yuko pamoja na wewe. Lakini pia anasema atamchagua Yakobo tena. Sasa hii sio kumchagua tena kwa sababu eti alikuwa amemwachilia hamtaki tena, lakini ni kukumbuka na kuregesha kuweka upya maagano yake na yeye, kwa sababu kumbuka alishamchagua. Vile vile kama katika ulimwengu wa roho, Yesu Kristo alishakufa kwa ajili ya dhambi zote, na anangoja tu wewe ukate shauri ukapate kumwendea. Yesu Kristo habadilishi, ama wokovu kwa ajili ya dhambi hautaacha kuwepo siku zote. Upo, tukubali tuukatae, wokovu upo kwa sababu Yesu Kristo alishakufa kwa ajili ya dhambi zote za wanadamu. Kwa hivyo ni sisi tukubali wokovu huo ili uweze kutusaidia, ili tuweze kurudi katika njia za Bwana. Kwa hivyo uregesho wetu, nitakwambia kuhusu uregesho wetu. Uregesho wetu sisi wanadamu ama sisi watu wa siku hizi ulikuja kwa sababu Yesu Kristo alikufa kwa ajili yetu, na ni kupitia katika damu ya Yesu Kristo sisi wanadamu, sisi wenye dhambi tunarudishwa ama tunarejeshwa katika mpango wa Mungu, tunarejeshwa katika uso wa Mungu, tunarejeshwa katika mapenzi ya Mungu. Nimesema ni kupitia damu ya Yesu. Hebu tusome Warumi 3:23. Warumi 3:23 na 25. Neno la Mungu linasema, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wamehesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Yesu Kristo. Kwa hivyo tulipoacha njia zake kama wanadamu wengine wowote wenye dhambi wowote, tunarejeshwa ama tunarejeshwa kwa njia ipi? Kwa kuhesabiwa haki bure, na ni kupitia imani yetu katika Yesu Kristo. Na ndio mpango ambao Mungu ameuweka alipokuwa amemchagua afe kwa ajili ya dhambi zote ambazo zilishakuwa zimeweza kutendwa. Kwa hivyo wakati huu tunarejea ama tunarejeshwa kupitia kwa Yesu Kristo. Lakini katika mstari huo pia tunaona jambo lingine, ni kwamba anasema atawaweka katika nchi yao wenyewe, na mgeni atajiunga nao. Kwa hivyo Yesu alipoweka taifa lake katika nchi yao wenyewe, wewe ama sisi, nchi yetu ambayo Mungu atatuweka nchi yetu wenyewe ni nchi ipi? Hili litaweza kutekelezwa wakati ambapo Kristo ameshakuja akahukumu ulimwengu baada ya yale mapigo mengi ya kutokea kulingana na muda jinsi unaelekea kuisha. Baada ya kwamba Yesu Kristo amesharudi kuhukumu ulimwengu, ndipo tutawekwa mahali petu pa milele. Sasa hivi unapotembea kama mtoto wa Mungu, ujue kwamba mahali ulipo wewe ni mgeni tu. Hapa duniani sote ni wageni na sote tunapita, lakini wewe unaelekea wapi? Neno la Mungu limesema kwamba ataweka katika nchi yao wenyewe, na nchi ambayo Mungu anataka atuweke wale ambao wamemkubali Yesu Kristo ni Yerusalemu mpya ambayo itashuka kama bibi harusi kulingana na Ufunuo. Huko ndiko Mungu atatuweka, mahali
kupoketi naye, na maskani yake atakuwa pamoja na wanadamu. Atakuwa Mungu wetu tena, na sisi tutakuwa watoto wake. Lakini hapo, kabla hujafika hapo, wewe je, unajua mahali unataka kwenda? Unajua mahali unakotegemea kukaa? Una uwezo wa kutengeneza na kuchagua sasa hivi, ili ukapate kuishi mahali palipo pazuri. Lakini pia katika mstari huo amesema kwamba watu ama wageni wataambatana na wao. Na hii tunaiona vipi? Ukishakubali kuregeshwa kama mtoto wa Mungu, na utembee katika njia zake, na utembee katika mapenzi yake, watu ama mgeni anataka kuambatana na wewe kwa njia gani? Ushuhuda wako, jinsi unavyoishi, jinsi mwenendo wako unavyobadilika. Kuna watu walikujua kama mzinzi, kuna watu walikujua kama muongo, kuna watu walikujua kama mtu mwenye fitina, watu walikujua kama mtu mwenye hasira, lakini wanapoona matendo yako jinsi ambavyo yameendelea kubadilika, mwenendo wako umeendelea kubadilika na kumpendeza Mungu, ambavyo umeendelea kuishi na amani imeendelea kuwepo katika nyumba yako, katika kazi yako, jinsi ambavyo umeendelea kuwa na amani hata wakati wa changamoto, una amani tu. Watu wengi wanataka kuwa ama kuambatana pamoja na wewe, watakuuliza siri yako ni nini, na hapa ndipo ushuhuda wako, maisha yako yanakuwa ni ushuhuda kwa ajili ya watu wengine. Ndio maana mgeni atataka kuandamana na kuwa na watu wa nyumba ya Yakobo, ili wakapate na wao kuonja yale mazuri unayoyaonja, wakapate kuishi maisha mazuri ambayo hata wewe mwenyewe unayaishi. Wapendwa watu wa Mungu, maisha ya amani na furaha katika Yesu Kristo ni maisha ambayo yanapita utajiri wa aina wowote ambao ungeweza kuwa nao. Mambo ya kawaida ambayo tunayatafuta ni mazuri na tunayahitaji, lakini amani yako na furaha yako katika Yesu Kristo ikishatimilika, Mungu akishafanya urejesho wa roho yako na nafsi yako kwake, ambapo ndio mahali pake pasawa, hayo mengine yote hakika ataweza kuyaongezea. Kumbuka amesema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Na ufalme wa Mungu tunautafuta wapi? Tunautafuta katika nafsi zetu, tunautafuta katika roho zetu. Tunaishi maisha yanayompendeza Kristo, na hayo mengine atapata kutuongezea. Wapendwa watu wa Mungu, Mungu anataka akurejeshe kwake kupitia damu ya Yesu, na kupitia kuishi katika nguzo zake jinsi ambavyo anataka. Utembee katika kweli, utembee katika haki, mpaka siku ya mwisho ambapo tutaenda kuishi mahali petu ambapo ametuandalia. Ebu fanya hima, ukubali kurudi. Wajua wana wa Israeli walipokuwa wanamkosea Mungu, alipokuwa anawaadhibu, baadaye walitambua na kumulilia Mungu tena na kuambia Mungu awarudie, na ndiposa Mungu alikuwa anawarudia. Na wewe pia, haijalishi umetembea mbali kiasi gani, ebu mrudie Mungu siku hii ya leo, mrudie Mungu masaa haya, na yeye Mungu atakurejea na atakuregesha mahali unapostahili kukaa, katika uwepo wake na katika njia zake. Wacha Mungu wetu wa amani arejeshe wote ambao wameshapotea, kwa sababu ndiyo mapenzi yake. Na kupenda katika jina la Yesu. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.